Sasa leo tumefika hapa na hii mradi na nimekuja hapa makusudi. Nimekuwa nikiongea na waziri wangu, nimekuwa nikiongea na PS na hawa watu wa NIA na county government yenu na mbunge wenu na tumekubaliana ya kwamba hii mradi lazima tuitumie katika kuzalisha chakula ya watu wa Tana River na chakula ya watu wa Kenya. Hapa tumekuwa na maji ya kutosha ekari 5,000. Kupitia kwa hii intake sasa ambayo ni ya gravity, tutaongeza kutoka 5,000 mpaka 12,500. Alafu baadaye tukimaliza, nimeambiwa ya kwamba bado inahitaji ₺450,000. Na hiyo pesa nitaenda kutafuta. Ndio tuhakikishe ya kwamba hii 26 kilometers tunaishughulikia. Na baadaye ile imebaki ya mwisho, pia tukuje tuipangie vizuri kwa sababu this time round, hapa kwenu Bura, tunataka hizi ekari 25,000. Kabla ya 2027, tuwe tinalima mpunga na tunazalisha chakula, ndio mupate chakula na mutusaidie kulisha Wakenya wengine. Mko tayari jameni? Kutakuwa na wakulima hapa wakufanya hiyo kazi? Eh? Na wafugaji pia watakuwa around? Ndio tusukumane na hii kibarua? Ndio nimekuja hapa kuwaambia mimi mwenyewe ya kwamba hii kazi tutafanya pamoja na nyinyi kwa sababu mnajua njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya ni kusaidiana na wakulima wetu watuzalishie chakula, chakula ipatikane kwa wingi ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa kurudia mpaka ile Tana lazima ifanye kazi. Pale tumeweka karibu ₺600,000 vile vile because safari hii hatutaki kuzembea kazini. Na nimeambia hawa wafanyikazi wangu wote ya kwamba hapa hakuna mchezo. Tunaelewana? Ndio mnaona mimi mwenyewe nakuja hapa kusupervise kwa sababu nataka hii kazi ifanyike na tuondoe njaa kabisa katika taifa letu la Kenya na tuzalishe uchumi, pia tufukuze umaskini kwa watu wetu.